nikisema niangalie sura yake kanya ngwengwe na nani nani action mwangalie sura yake kanya ngwengwe jirani ebo sasa mnachekaje jamani sasa mmetaka kuangalia alafu mnacheka mnacheka kuna boom sasa sisi tunaingia tashoti tashoti kama nani mbona kwa kama nani ndamdunda action hata bila tabaku bapo rudi wewe rudi wewe hapo hapo huko mmeka hivi unakuwa mtu aina gani hizi balaa zako tunakupeleka mbio eh hizi balaa zako zinakupeleka mbio kameramani anaenda kushutia sasa mimi sio kuna muda naishi nasema mama angefariki basi nao ungekufa ningejua nibaki peke yangu kuliko kubaki na wewe nani nani Gwanzwani nini ba ndio huyo Gwanzaru ndio huyo eh wewe si Gwanzaru kabisa sasa mimi naishi na mtu kama Kalai Mama leo mweusi. Ah, hii mama na yote. Mtoto cha kupanga. Bye. Aliyekuinfa nini? Action. Neno hilo. Hivi wewe. Ungeniaga. Ungeishi kwamba nikukataza uko unapoenda eh? Hivi mbona kwa mtu ajabu wewe siaba? Yaani hizi balaa zako zinakupeleka mbio kwa kweli. Tangu umeanza kubalea haujawahi kuwa na akili zako timamu. Kila unapoenda lazima uchelewe. Kila unapoenda iwe kisimani iwe sokoni lazima uchelewe. Basi mimi mwezio kuna mda mwingine nasema male mama angekufa na wewe ungekufa wawili tu nijue moja kuliko kubaki na wewe. Mimi nimebakishwa na ugonjwa wa moyo. Mimi nimebakishwa na Kalai. Kalai ilivyo kwa ninavyojua dau huo au hata ganda sio hapo ndio stand by basta fly hivi wewe mimi nataka dogo hata para kama leo stand by bye action hivi wewe ungeniaga unahisi kwamba ningekukataza uko unapoenda eh? Hivyo unakuwa mtu aina gani wewe siasa? Unakuwa mtu aina gani ambaye unakaa kabisa ujui kwamba ulipoenda unatakiwa urudi mapema. Mimi kuna muda nasema male mama angefariki angeondoka na wewe kabisa. Mimi ningebaki peke yangu. Kwa sababu wewe ni anzuani, wewe ni mjinga bolizozo. Wewe ujioni. Umeenda kisimani, umeenda sokoni, rudi mapema basi. Aya, umeenda nani kugaragara huko, unarudi mdai. Ah, mdai tunafanya nini sisi? Kwa sisi tunakutafuta na sisi mabwege, mabolizozo sisi eh. Sisi wajinga eh. Eh? Mwangalie sura yake. Kanya ni ngwengwe. Kweli? Mimi baba bana. Vijana mshenzi. Vijana wajinga. Hey, these are gentlemen. Ladies and gentlemen. Awaletea matibwili. Niambie mjapia. Ladies and gentlemen. Our gentlemen. Ladies and gentlemen. Now the moment you have waited for. The whole team is Ayawe. Awe twende tuchukue pikipiki twende. Twende. Tuko wawili watu huyu. Kwa wazo wetio. Au wetio. Wende. Umenafaa kofia. Stand by. Wait. Wewe mwantumu. Mambwende tulia hapo kwa mkono yeye naiti. Ah. Ule mimi ni huyu. Wazee zombio zangu kapi kiviki. Mbona unagembea mikono hii? Papa la shoot. Una gembea kikoti kina kwa tena na kukimbiza huyo. Ala cheka. Unajua ukimbia ni cha champion. Ugambia cheko yako poi. Na ubaya mtu aweze kukimbia huko anacheka. Hivi unajua. Unacheka. Ukimbia mtu anacheka.
umeambiwa mchukue kameramani. Yaani kazi imepatikana, anskana kapatikana direct lakini. Mchukue kameramani toba. Vijana mmoja anaona. Na shoot. Na shoot. Hivi wewe. Action. Hivi wewe. Ungeniaga. Ungehisi kwamba ningekukataza eh? Wewe hizi bale zako mbona zinakupeleka mbio? Wewe ni mtu aina gani? Kila ukitumwa siwe sokoni mama, wewe lazima uchelewe. Iwe nani wapi lazima uchelewe. Wewe mbona kwa mtu ajabu? Siaba. Sasa nasemaje mimi mwenzio kuna muda mwingine nasema male mama angekuwepo, mngekufa wote wawili mimi ningebaki peke yangu. Kwa sababu ushenzi hapa najiona kani bwa kina karai. Huu jioni. Sasa nasemaje siaba? Mimi hii tabia next time siwezi kuitaka tena. Mwangalie sura yake kama unacheza. Ngoja. Ndo genye. Nani? Wewe nani? Wewe mtoko. Boxi. Ni boxi kule kakaenda ulimboni. Eti jana katamba na mwezi. Mama. Kashindwa kuja kimbia muni baada ya mwingia. Kumbe. Naona katoka nduki. Mama kula muogo kauona uchamu wake. Kama ngone endelea kufunga funga. Usistuke mpaka mimi nifike hapo. Mpaka ufike. Mpaka hapo mimi ndo naangalia hivyo. Mimi nikifika hapa wewe ndo unaangalia. Imani wewe. Yaani ukishona niko hapo maana wewe huyu muangalizie kwa hivi. Dada simama hapo. Ah yaani maana yake mimi nikifika hapa unaona mchezo hapo. Kwa sababu sasa ninga kwa. Ukishona mimi nimefika hapa. Baada mimi niko hapa huyu ndo anaweza kuangalia hapa. Sisi ile Action. Wewe. Au tawala wansalu. Wanshenga. Bye. Action. Setting bubble.
action. Hmm?